faccia tu fighi e mu dossieto. Yes. Non hai? Faccia tu fighi e mu dossi tuoni. Nyamaza kidogo. Mwenye osisinge ya bagi ibiri chinje imoge. Itinye gira ditu? Eh. Sawa. Alo, William. Mahabache mogeti. Ni sisi. Ni sisi. Niambie. Tuko nini, tuko Kericho. Oh, sawa, but mimi nimekuwa busy. Pole, nasikia kotini imesimamisha mambo ya ballot papers. Yes, imesimamishwa. Yes. Sasa. Musijale, hata kama wamesimamisha mambo ya ballot. Tumeconsult na principals yangu hapa. Akasema aje. Yes. Yeah. Tunaonelea tuweke Mlolongo. Mimi sina shida. Eh, si unye atasimama Nairobi wewe usimame hapa mwisho Kericho. Sawa. Sasa tuna lodge manifesto tuko na nini chachi lapa. Hii mtu nyeusi tu. unajua yeye. Sawa. Nimwambie nini? Mwambie mwanaume ni kujipanga. Busikate. Amesema ni kujipanga my friend.